Majina yangu ni Catherine John, mzaliwa wa Arusha, nimekulia Arusha. Niko hapa moving Tanzania kwa ajili ya kupata elimu kuhusiana na habari za movie, video shooting na films. Kilimanjaro Film Institute, we base our training on film production and filmmaking and support the young people from different diverse backgrounds, I mean, especially from the humble backgrounds in Tanzania. Matarajio yangu mara baada ya kumaliza mafunzo hapa movie Tanzania ni kufanya kazi in a very professional way. Kama ambavyo tumepata elimu, tumeonyeshwa namna ya kufanya vitu kwa kuzingatia ubora. Unajua awali vitu vilikuwa vinafanyika lakini kwa kufanya fanya tu bila kuzingatia taaluma, lakini mara baada ya kupata taaluma naamini nitakuwa mzuri kwenye kufanya vitu kuzingatia yale kwa upande wa sound, nikija kwa upande wa uchukuaji picha zenye ubora na vingine vingi tu ambavyo ushauri wangu kwa vijana ambao wanapenda habari za media na films kwa ujumla na wanatamani kuja kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, kweli na ushauri wakaribie sana Moving Tanzania kwa sababu hapo ndipo unapotengenezeka msingi mzuri wa hicho kitu ambacho wanatamani kufanya katika maisha yao ama katika kazi zao. Colors of a rainbow, and I can feel the sun.